Hivyo ndio tunakwambia. Kakamega, usikia. Kakamega tutakuhamisha. Wewe unatoka Ikolomani. Wewe unatoka Ikolomani. Mahali wale wamekauka wanakuja ninua sana kuna lagi. Ikolomani kuna lagi na nani? Niulize swali. Ikolomani kuna swali. Waje nikuulize swali. Ikolomani wanachimba goli. Tunachimba goli. Anateseka hapa. Hala wao. Natembea kwa kuelimisha wanyule. Hiyo kitu natembea anafanya Ranzoya, anajaribu kuelimisha Waluya kwa sababu hao viongozi wawili Wetangula na Mudavadi wamefanya sisi kama Waluya hatuna mwelekeo. Hiyo 100%. Kama Mudavadi na Wetangula wangekuwa kwa usemi Western, wangevunja chama yao ili wakuja na chama moja na sisi wote tumwage kura mahali pamoja. Mimi nataka niambie Natembeya, endelea kufanya hiyo kazi, endelea kuelimisha Waluya kwa sababu sisi kama Waluya tuko na numbers, lakini kifika wasaa ya kura tunapiga madoadoa. Nataka niambie Natembeya, umeonekana kiongozi ambaye anakuja kesho kusaidia Waluya. Wetangula amekuwa hapo mbele, Mudavadi amekuwa hapo mbele. Ni nini Mudavadi amesaidia Western Region?
amekuwa deputy president miezi tatu, ni nini amesaidia huko? Amekuwa waziri wa fedha, ni nini amesaidia Western? Atuambie, Wetangula amekuwa kwa hiyo government mpaka akawa kuna wakati alikuwa amesimamia nyumba za nje, akakula embassy ya Kenya, akatetea mpaka kibaka. Nyamaza. So mimi nataka niambie Natembea, endelea kuelimisha wa Kenya ama endelea kuelimisha wa Luya ili wajue viongozi ambao tumeweka wamewekwa mbele. Kama Mudavadi ni mtu amezoea kupewa, wakati baba yake alikufa akachukuliwa akawekwa hapo mpaka leo hii, Mudavadi ajui kutafuta mali ni nini? Ajui. Mudavadi ajui alizaliwa akiwa na mali, alizaliwa kwa pesa. Mimi nataka niambie Natembea, na mimi naungana na wewe Wetangula, it is the must ati ama ende nyumbani, kwa sababu kura zetu hazitakuwa kura za kufanya nayo biashara ati papa Roma karo mere papa Roma wabukuzu wajinga. Mimi narudia, nyinyi ni wapumbavu na nyinyi ni makehe. Saa hii mnahangaika Bungoma, hamuna mbele na nyuma, vipande zimebomolewa ati mnataka. Jana nilikuwa huko na kata gari, atienda waambie baba atusaidie. Baba asaidie matako yenu. Baba asaidie mama yenu. Sasa leo Wetangula anaongea nani juu na Natembea anaongea, mnafanya mnasema Natembea ni mjinga. Naambia Natembea endelea kuongea. Endelea. Baba na. Huyo anaongea. Endelea ukanga. Naambia Natembea, mimi kama Mluya original tuko nyuma yako na tutishwi, kwa sababu Wetangula na Mudavadi wamefanya biashara vya kutosha na kura za Waluya. Atikifika 2027 wanaenda wanasema tuko na numbers, tuko na numbers, na sisi tunaendelea kuhangaika. Mwisho, hiyo sio siasa. Nataka kwanza nitume rambirambi zangu kwa ndugu yangu ambaye alipata ajali, ambaye alikuwa gay shoga, anaitwa Brian Chira. Brian Chira, umefanya mambo yako hapa duniani, wakakukula nyuma. Sasa enda Sodoma na Gomora uchomwe, enda uchomwe na moto, kwa sababu wewe ulikuwa shoga. Hakuna mahali Mungu alisema mwanaume akulwe nyuma. Wewe ulikuwa kulwa nyuma na dhambi zako ndio zimekuua. Mabaya haya. Kufa kufu. Kufa. Kufu. Fufu. Hata unavaa uchomwe Brian Chira. Hiyo spirit iende kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa anakulwa nyuma. Na niliona mjinga mwingine hija Karanda analia ati Brian Chira alikuwa girlfriend wake. Matako ya mama yako. Kuleta spirit mbaya ya Karanda. Kama wewe ni shoga, kufa na wewe upata ajali. Mpafu. Ako hapo Oria. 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 Niletee hapo huyo Oria. Huyo ndio gei ya Zakarana. Sisi kama Jakaranda tu. Sisi kama Jakaranda tu na gay. Hatuna gay Jakaranda. Na kama Oria ni gay utuambie. Oria hatuwezi uruzu ya ujinga. Atolewe Jakaranda. Anda anaomba ya kumita ati boyfriend waka amekupa. Kumpangu wewe. Oria ni gay. Alikuwa amepotea kana Jakaranda. Hiyo ni shoga. Wewe Oria. Oria. Uya. Oria. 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 Aja kule. Hiyo kitu ulifanya ni kitu kama alikuwa anaona. Kama unataka nyuma kidogo. Mafu. Oria, acha niongee. Ngoja kwanza nikuelimishe kwa kutumia soga. Oria, mimi jina gei, tumeni shoga YouTube ndo ana kondo watu na kondo vitu. Oria, mimi nataka nikushauri kama rafiki yangu. Siku nyingine usiyai sema kitu kama yule sema. Mwanaume mwenzako amekufa,
na wewe unakuja kwa media kulia machozi. Ati ni boyfriend wako ama ni girlfriend wako? Alitomewa. Hiyo kitu imeonekana kuwa kama watu wa Jakaranda tunafanyanga tabia mbaya. Ukitaka kujua hiyo kitu ni mbaya, enda usome comment section. Na tunamkosa Jakaranda. Hata mimi sijui kusoma lakini napitia na jua ni mbaya. Acha aombe msamaha. Omba msamaha. Omba msamaha. Sema ulikuwa umetoa. Kwa sababu gani? Sema ulikuwa na asimiso. Hakuna msichana utatakia akupende. Mimi nilimkosa jana. Omba msamaha. Omba msamaha. Duru. Omba msamaha. Omba. Ha? Nikuje kwa nini? Wewe. Unataka kulana matako hapo. Waongea hapa. Sawa. Okay. Asanteni sana wa Kenya. No, asante sana Nuru. Wacha nikwambie Nuru. Ya kwamba mimi kama Oria, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Na hiyo video inaonekana saa hii, mimi ni sikujua eti inaweza kuwa kitu kubwa, unaona? Mimi niliambiwa wewe alitomewa. Mimi niliambiwa tu eti piga hii kipi? Piga hii kipindi tayari. So mimi sikujua. Sasa kutoka leo, hivi kama watu wa Jakaranda, hakuna mtu wetu mwenye kulua matako. So leo hii tunakufukuza Jakaranda. Ndio Jakaranda. Aende bwana. Alikuwa ndani ya lidwe.